Kwa wale wasiokuwa na kinyaa, unakuwa unatafuna hili jani aidha na majani yake, ama utatoa haya majani unakuja kutafuna tu hii moja ya shina nani ya tawi lake hili. Kisha kulitafuna, hakikisha unameza maji yote. Inakuwa ni dawa sana, unakuwa una backup data kwenye kichwa chako, unakuwa una backup memories zote ambazo unakuwa umesahau, na kusahau inakuwa ni never kwako wewe. Je, unayajua maajabu ya mboga ya celery? Ni mboga ambayo inaweza ikarudisha data ama taarifa zote uzokuwa umezisahau kichwani na kukufutia ugonjwa wa kusahau kabisa kabisa. Unakuwa usahaurifu kwako ni kwa heli. Hii celery twende tukaione ni namna gani inaweza kukufanyia hivyo na ukawa recovered.